Ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League pamoja na michezo mingine pamoja na ligi nyinginezo kwa sasa zimesimama kupisha dirisha la international break, na maanisha michezo ya timu za taifa. Na ligi kuu soka Tanzania bara imesaliwa na raundi mbili tu, ambapo michezo ya raundi ya 29 na 30 itachezwa tarehe 18 na tarehe 22 kutamatisha msimu 2024-2025. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kujiri, ni wakati ambao walimu wa vikosi mbalimbali wamekuwa wakiandaa na kuandika ripoti kutokana na performance ya msimu mzima, na kitu gani hasa kiweze kuboreshwa kwenye timu, na wachezaji gani ambao wanapaswa kuagwa kwenye timu kutokana na kutokufit katika mifumo yao ndani ya klabu. Mchezaji Shema Loni Fondo, beki kiongozi wa klabu ya Simba, raia wa Kameruni, pengine akakutana na wakati mgumu sana, na pengine akawa anajadiliwa na vikao vya ndani pamoja na ripoti za walimu kutokana na kile ambacho kimejitokeza katika msimu huu. Beki huyo wa klabu ya Simba Shema Loni anatajwa kuwa kwenye hesabu za kukutana na mkono wa thank you, na hii ni kutokana na kiwango chake kutokuwa na kuporomoka kwa mara nyingine tena zaidi. Beki huyo ambaye ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davis mara baada ya kurejea kutoka kutokuwa fiti baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Azam, mwendo wake haujakuwa bora sana kwenye michezo ya ushindani. Katika mchezo wa finali dhidi ya RS Berkane aliingia baada ya beki Abdrazaki Hamza kupata maumivu kipindi cha kwanza, na alikamilisha dakika ambazo zilibakia bila timu hiyo kufungwa bao jingine, kwa kuwa wakati anaingia bao ulikuwa unasoma RS Berkane 2 Simba 0. Finali ya pili ambayo ilifanyika visiwani Zanzibar, baada ya dakika 90 bao ulisoma Simba 1 RS Berkane 1, na ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika ukawa mali ya RS Berkane. Kazi ilikuwa nzito kweli kwa upande wa mchezo wa finali ya CRDB, nusu finali ya CRDB Federation Cup, baada ya dakika 90 kutamatika na bao kisomeka 3-1 kutoka kwa Singida Black Stars, na makosa mengi yakifanywa na mlinzi huyo Shema Loni Fondo. Simba ilifungashwa virago mbele ya Singida Black Stars, huku safu ulinzi ikifanya makosa mengi kwenye kuokoa hatari ndani ya 18, jambo lilofanya timu hiyo ikapoteza mchezo huo. Taarifa za mabosi wa klabu ya Simba inasema kwamba wanaangalia namna bora ya kuboresha eneo la ulinzi, huku beki Shema Loni Fondo akiwa ni miongoni mwa mabeki wanaotazamwa kwa ukaribu. Ikiwa watapata mbadala wake, huenda akapewa thank you ama akaongezewa muda kwa makubaliano maalum, hasa kuboresha kiwango chake. Tunakumbuka katika msimu huu katika michuano ya kimataifa, hasa CAF Confederation Cup, Shema Loni Fondo amekutana na shinikizo hasa baada ya kufanya makosa katika mchezo dhidi ya Ahli Tripoli, mchezo wa marudiano, lakini pia katika mchezo wa hatua ya makundi, mchezo dhidi ya CX Sfaxien nyumbani, ambapo Simba ilibuka na ushindi wa goli 2-1, lakini vile mchezo wa Bravos de Maquis kule ugenini Angola alifanya makosa kama hayo, lakini pia mchezo dhidi ya CS Constantine ugenini alifanya makosa kama hayo, na watu wengi wakaona kama ni makosa ya kawaida kwa mchezaji, na mwisho wa siku naye akaomba radhi, mashabiki wakamsamehe na akaweza kurejea kwenye majukumu yake akiwa imara zaidi. Lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda, anaonekana Shema Loni Fondo ni kama project ya Simba itamkataa kutokana na aina ya kiwango chake alichonacho kwa sasa, huku timu ikiwa na mahitaji makubwa ya kufika hatua kubwa zaidi katika mafanikio haswa kimataifa. Kwa hiyo pengine akawepo miongoni, lakini kuna mchezaji mwingine ambaye ni raia wa Tanzania, Hussein Kazi. Yeye hatihati ni kubwa zaidi kuweza kubakia katika klabu ya Simba, na hii ni kutokana na kiwango chake. Amepata mechi chache sana, kama zaidi ya hazijafika mechi 5, na zote amekuwa akitokea sababu ama nyingine za CRDB Federation Cup amekuwa akianza, lakini kiwango chake kimeonekana sio cha ushindani ambacho kinaweza kikamchallenge Abdrazaki Hamza pamoja na Karaboe Shamu. Kwa hiyo Simba, mabosi wa Simba wataketi na kuangalia ripoti ya mwalimu Fadlu Davis kuweza kuona ni kwa namna gani anahitaji maboresho kwenye kikosi chake, na je, ni maboresho makubwa kiasi gani na kuleta watu wenye quality ya kiasi gani. Hilo ni swala la kusubiria msimu unapotamatika, na katika game hizi mbili za mwisho
pengine zikatoa picha halisi ya nini ambacho kinajiri ndani ya viunga vya Msimbazi, hasa kuelekea katika msimu wa 2025 2026. Tunajua Simba amesaliwa na michezo miwili dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa KMC Complex tarehe 18, lakini tarehe 22 akicheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Atatamatisha ligi akicheza na Ken Gold kutoka Chunya Mbeya, ambayo tayari imekwisha shuka daraja sambamba pia na Kagera Sugar. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Renew Update TV. Ciao.